Habari za wakati huu. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha afya, Durabi Health Secrets. Leo nataka kuzungumza nawe kuhusu jambo ambalo watu wengi hulipata lakini mara nyingi hulipuuzia. Nalo ni miguu kuwaka moto, kuchoma au kuhisi kama unatembea juu ya moto, hasa wakati wa usiku. Huenda ukawa umelala vizuri, halafu ghafla ukahisi nyayo zako zinawaka moto. Unazitoa kwenye blanketi, unaziosha kwa maji baridi, au unazipitisha kwenye sehemu yenye hewa baridi. Lakini baada ya muda hali ile inarudi tena, na wakati mwingine inakuwa mbaya zaidi. Swali ni, kwa nini miguu inawaka moto? Je, ni kawaida? Na ni wakati gani hali hii inahitaji kumwona daktari? Leo nitakueleza sababu zinazoweza kusababisha hali hii, dalili zinazoweza kuambatana nayo, mambo ya kufanya, na wakati ambao hupaswi kusubiri. Sikiliza kwa makini hadi mwisho, kwa sababu taarifa hii inaweza kukuokoa au kumwokoa mtu unayempenda. Kwanza kabisa, ni muhimu kuelewa kwamba miguu kuwaka moto si lazima iwe ugonjwa mmoja maalumu. Ni dalili. Na dalili hii inaweza kusababishwa na mambo mbalimbali. Kwa baadhi ya watu ni hali ya muda mfupi. Inahusiana na uchovu, joto au viatu visivyofaa. Unaweza kuivaa viatu vya nguvu siku nzima, ukasimama muda mrefu, au ukawa sehemu yenye joto na jioni miguu yako inahisi moto. Lakini kwa wengine, inaweza kuhusishwa na tatizo la mishipa ya fahamu, mzunguko wa damu, sukari kwenye damu, upungufu wa baadhi ya vitamini au matatizo mengine ya kiafya. Ndiyo maana si vizuri kusema kila mtu anayehisi miguu ikiungua ana tatizo lile lile. Kila mtu ni tofauti. Ndiyo maana uchunguzi ni muhimu. Sasa hebu tuanze na sababu muhimu sana inayopaswa kuzingatiwa: sukari mwilini, yaani kisukari. Sukari ikiwa juu kwa muda mrefu inaweza kuathiri mishipa midogo ya fahamu, hasa kwenye miguu na mikono. Hali hii inaitwa diabetic neuropathy au neuropathy ya kisukari. Mtu anaweza kuanza kuhisi miguu kuwaka moto, kuchoma, ganzi, sindano kwenye nyayo, maumivu ya kuungua, na kupungua kwa uwezo wa kuhisi joto au baridi. Wakati mwingine dalili huanza taratibu. Mtu anaweza kudhani ni uchovu wa kawaida baada ya kazi. Anaweza kufikiria ni viatu. Lakini ukiachilia, inaweza kuwa mbaya zaidi. Kama una dalili hizi mara kwa mara, hasa kama una historia ya kisukari au familia yako ina kisukari, ni muhimu sana kupima sukari yako na kufanya tathmini ya afya. Usichelewe. Sukari isiyodhibitiwa inaweza kuharibu mishipa yako ya fahamu kwa muda mrefu. Sababu ya pili muhimu ni tatizo la mishipa ya fahamu, kinachoitwa peripheral neuropathy. Hii ni hali ambapo mishipa ya fahamu iliyo kwenye mikono au miguu inapopata tatizo. Mishipa inapokuwa haifanyi kazi vizuri, ubongo unaweza kupokea taarifa zisizo za kawaida kutoka kwenye miguu. Ndiyo maana mtu anaweza kuhisi kama nyayo zangu zinawaka moto, wakati hakuna kitu cha moto kinachozigusa. Hali hii inaweza kuambatana na ganzi, kuchoma au maumivu. Inaweza kuwa mbaya zaidi usiku na inaweza kukuzuia kulala. Watu wengi wanasema wanaamka usiku kwa sababu ya hisia hii. Sababu za neuropathy zinaweza kuwa nyingi. Kisukari ni moja. Lakini pia kuna upungufu wa vitamini, matumizi ya pombe, baadhi ya dawa, maambukizi au matatizo mengine. Sasa, upungufu wa baadhi ya vitamini. Mwili unahitaji vitamini na virutubisho mbalimbali ili mishipa ya fahamu ifanye kazi vizuri. Kwa baadhi ya watu, upungufu wa vitamini fulani, hasa vitamini B12, unaweza kuhusishwa na dalili za mishipa kama ganzi, kuchoma na hisia za kuungua. Vitamini B1, B6 na folic acid pia ni muhimu. Lakini hapa kuna jambo muhimu sana: usianze kutumia vitamini nyingi bila kujua tatizo ni nini.
Ni vizuri kuzungumza na mtaalamu wa afya ili kubaini kama kweli kuna upungufu na chanzo chake ni nini. Kujitibu ovyo kunaweza kuficha tatizo kubwa. Wakati mwingine sababu inaweza kuwa rahisi kuliko unavyofikiria. Kuvaa viatu vinavyobana, soksi zenye joto sana, kusimama muda mrefu, au kuwa kwenye mazingira yenye joto, kunaweza kufanya miguu ihisi joto au kuwaka. Pia, mtu anayefanya kazi ya kusimama muda mrefu, kama walinda duka, wauguzi, au wafanyakazi wa kiwanda, anaweza kupata uchovu na maumivu kwenye nyayo. Katika hali kama hii, kupumzisha miguu, kuvaa viatu vinavyofaa, na kupunguza mazingira yenye joto kunaweza kusaidia. Pombe na baadhi ya tabia za maisha. Matumizi makubwa ya pombe kwa muda mrefu yanaweza kuathiri lishe ya mwili na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo, mtu anayekunywa pombe kwa kiwango kikubwa na anaanza kupata kuchoma-choma, ganzi au kuwaka kwenye miguu, hapaswi kupuuza dalili hizo. Ni muhimu kuchunguza afya kwa ujumla badala ya kudhani ni uchovu tu. Matatizo ya mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu ukiwa na tatizo, mtu anaweza kupata dalili mbalimbali kwenye miguu. Hata hivyo, miguu kuwaka moto pekee yake haiwezi kuthibitisha kwamba una tatizo la mzunguko wa damu. Dalili nyingine kama maumivu wakati wa kutembea, miguu kuwa baridi sana, kubadilika kwa rangi ya ngozi, vidonda visivyopona au kuvimba, zinahitaji tathmini ya kitaalamu. Sasa ni wakati gani unapaswa kuchukua hatua? Usipuuze hali hii ikiwa inatokea mara kwa mara. Ikiwa inakuzuia kulala. Ikiwa inaongezeka kadri siku zinavyokwenda. Ikiwa inaambatana na ganzi. Ikiwa una maumivu makali. Ikiwa unapata udhaifu wa miguu. Ikiwa una kisukari. Ikiwa una vidonda miguuni visivyopona. Ikiwa ngozi ya miguu inabadilika rangi. Au ikiwa dalili zinaanza kuenea hadi kwenye mikono. Katika hali hizi zote, ni muhimu kufanyiwa uchunguzi ili kutafuta chanzo. Usikae kimya. Usidhani itapita yenyewe. Vipimo vinavyoweza kuhitajika. Kulingana na dalili zako na historia yako ya afya, mtaalamu anaweza kupendekeza kipimo cha sukari, kuangalia hali ya glukosi mwilini. Vipimo vya damu kulingana na dalili, ikiwa ni pamoja na kutathmini upungufu wa damu au baadhi ya vitamini. Tathmini ya mishipa ya fahamu, hasa kama kuna ganzi, kuchoma-choma au maumivu ya kuungua. Vipimo havifanani kwa kila mtu. Daktari huamua kulingana na historia na uchunguzi. Kwa hiyo, nenda kwa mtaalamu anayeweza kukusaidia. Unaweza kufanya nini nyumbani? Kama dalili ni nyepesi na huna dalili za hatari, unaweza kuanza kwa mambo rahisi. Kwanza, vaa viatu visivyobana na vinavyoruhusu hewa kupita. Pili, epuka joto kali kwenye miguu. Tatu, pumzisha miguu ikiwa umesimama muda mrefu. 4, zingatia lishe bora yenye vyakula mbalimbali. 5, kama una kisukari, fuatilia sukari yako na mpango wako wa matibabu. 6, epuka kujitibu kwa dawa au virutubisho vingi bila kujua chanzo cha tatizo. Kumbuka, haya ni mashauri ya awali, si badala ya ushauri wa daktari. Hitimisho. Kwa hiyo, ndugu yangu, miguu kuwaka moto si jambo la kupuuzwa kila mara. Wakati mwingine inaweza kuwa kutokana na joto, uchovu au viatu visivyofaa. Lakini wakati mwingine inaweza kuwa ishara inayohusiana na sukari, mishipa ya fahamu, upungufu wa baadhi ya virutubisho au matatizo mengine ya kiafya. Jambo muhimu si kuzima tu hisia ya kuwaka. Jambo muhimu ni kutafuta sababu inayosababisha miguu kuwaka. Kama umeanza kupata hali hii mara kwa mara, hasa usiku, au inaambatana na ganzi na kuchoma-choma, usikae kimya. Fanya tathmini ya afya na pata ushauri wa mtaalamu. Na kama mada hii imekusaidia, bonyeza subscribe, like na share ili watu wengine nao wajifunze. Andika kwenye maoni neno miguu kama umewahi kupata hali ya miguu kuwaka moto, na tutakuletea mada nyingine inayoeleza jinsi ya kutofautisha miguu inayowaka kutokana na joto na miguu inayowaka kutokana na tatizo la mishipa ya fahamu.
Tukutane kwenye mada inayofuata. Mimi ni Dirabi Health Secrets. Afya yako ni ajiri yetu. Asante kwa kusikiliza.